Mpenzi mtazamaji wa Vihopa TV, karibu katika kipindi hiki cha shambani zaidi. Hapa utaweza kupata update kuhusiana na masuala ya kilimo, hususan masuala ya bustani. Na leo tutangazia zao la tango alimaarufu kwa jina la Kiingereza kukumba. Kwanza kabisa, tango linalimwa kwenye eneo kati ya nyuzi joto 20 hadi 25 kwenye ardhi isiyotuamisha maji, mfano kwenye ardhi ya kichanga na ardhi nyingine ambazo hazituamishi maji. Jambo jingine la kuzingatia ni uwepo wa vyanzo vya maji karibu na eneo lako kwa ajili ya umwagiliaji wa miche yako. Jinsi ya kuandaa shamba la tango. Namba moja, hakikisha shamba lako liko safi, halina visiki vya miti wala mawe. Namba mbili, tengeneza matuta kwa mpangilio ule mzuri, but note kwamba tuta hadi tuta liachane kwa sentimita 60. Jinsi ya kuotesha miche ya tango. Katika sehemu hii kuna aina mbili za kuotesha miche ya tango. Namba moja ni kuotesha moja kwa moja shambani, na namba mbili ni kuotesha kwenye tray. Hatua za kuotesha miche kwenye tray. Namba moja, andaa tray lenye idadi ya miche ambayo unahitaji. Namba mbili, jaza udongo wenye mbolea kwenye tray. Namba tatu, pandikiza mbegu kwenye tray iliyojazwa udongo. Namba nne, mwagilia maji kiasi kwenye udongo uliopandikiza mbegu zako ndani ya tray. Itunze vizuri miche yako kwenye tray. Kisha kaa wiki mbili hadi tatu na miche yako itakuwa tayari kupandikizwa shambani. Namna ya kuhudumia mche shambani. Namba moja, mwagilia maji ya kutosha kadiri mche unavyokuwa. Kiwango cha maji kwa kila mche ni lita moja hadi mbili kwa siku. Namba mbili, palilia mara kwa mara shamba lako ili kuondoa magugu na kuliweka katika hali ya usafi shamba lako. Namba tatu, nyunyuzia viuatilifu na dawa mara kwa mara kwenye miche yako. Mfano, viuatilifu kwa ajili ya kuua wadudu na dawa kwa ajili ya kuzuia ukungu. Pia booster kwa ajili ya kurutubisha mmea wako shambani uweze kuwa vizuri. Pia unatakiwa uzingatie kwamba kutumia viuatilifu hivyo kwa usahihi, kwa kusoma maelezo yaliyoko kwenye viuatilifu hivyo na dawa hizo. Tunaingia namba nne. Namba nne ni kuweka mbolea katika mmea wako. Hapa ni kuna aina mbili za mbolea. Utatumia mbolea ya kani na mbolea ya mopu. Weka mbolea ya mopu na kani kama inavyoonyesha kwenye skrini yako hapo. Namba tano, weka miti kwa ajili ya kushikilia miche yako kama inavyoonyesha kwenye skrini yako hapo. Tango huwa tayari kwa kuvunwa baada ya siku 45 hadi 50 toka ulivyopanda. Pia unaweza kuhifadhi kwenye joto kati ya nyuzi joto 10 hadi 13 kwa muda usiozidi siku 14. Baada ya hapo zao lako litakuwa tayari kabisa kuingia sokoni na kwa ajili ya kumfikia mlaji. Natumaini mpenzi mtazamaji utakuwa umeelimika kwa makala hii. Pia usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe akaunti yetu Vihopa TV. Tukutane tena pia hapa hapa, Mungu akijalia, kwa makala nyingine zaidi. Asanteni na kwaherini. Muwe na siku njema.